ya hiyo finance bill tuliongea wiki iliyopita, na wananchi wanafikiria atie mambo ya housing levy ndio jambo baya katika hilo hiyo finance bill peke yake. Tuna mambo mengi katika hiyo bill ambayo sisi tunasema wale viongozi wetu ambao wako kwa county kwa national assembly, wale MPs wa Azimio, wale wako katika national assembly waungane pamoja, waone ule mtuada finance bill 2023 umeanguka. Kama utapita wananchi zile shida nyingi mtapata ni nyingi. Kwa hivyo uwezi kutoa ushuru katika kununua ndege na wewe unaweka ushuru kwa mambo ya mafuta, na mambo ya mafuta ina affect kila mtu, hata wale wa Azimio, wale wa Kenya Kwanza. Shida ni hizo, na tulikuwa tunamwambia wakati tulikuwa tunatafuta kura, namwambia ni hii, wengine walikuwa haoni. Sasa ni shida kila mtu.